Bonjour mesdames et messieurs, le fond de Abuja Flavor. This is Abuja Hit TV, the number one channel of this industry Abuja Flavor. Chakinya makuru chima kibazendera. Bishimo vuga muri industry Abuja Flavor. Nkuko tuma tubikora, reka tuzidukengura kirimana. Hamadu spira dukengura n'abagwa kunziba Abuja Hit TV. Right now nuvuga twa Abuja Hit yari yateweka nuvuga muri munama, nuvuga yari rimwe nuvuga abantu bakomeye cyane, nuvuga ngaha muri muri ubu Burundi, nuvuga muri entertainment yo ngaha mu Burundi na cyane cyane mu ruhande rwa entertainment, nuvuga mu ruhande rw'umuziki na cyane cyane. Turi kumwe na kumvuga n'umuntu yararo sa n'urongo iyo nama. Ni Shaban uvuga asanzwe hagarikiye uvuga na Marhaba Band Shaban bite sawa sawa kabisa yeze ne ego Shaban turashaka kuvuga na mukirundi cyangwa igiswahili ay igiswahili ego ariko urashaka gushishamo ni kirundi gike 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 Yes, nuvuga muri yo nama harimo nuvuga manager wa Bantu Boy nuvuga Kimana Stein nuvuga umufasoni wa Big Fizzo hakaba ari hora radio hakaba ari muri byo nuvuga Black G hakaba ari nuvuga umenyeshima kuri tuzanzwe twese twarakoze tubona nuvuga Christian Savier hakaba ari ho nuvuga nabaririmbyi nuvuga bakera twakoze tubona hakaba ari na boss wa Abuja Hit nawe nyene niyo yari yahishiki hakaba ari na Andy Mwag nuvuga wa muririmbyi ariso kugunuva kuduteramisha nganye ne kuri CSF ibintu byari bimeze neza cyane kumbure nabantu benshi urinzi bumva nawe wenyine uvuga ati ni ibintu byari bisa neza ni ibintu byari bihagaze neza turabonamo na bararije bose nibo nuvuga Shabani yari yabatumiye Shabani turabona ni ibintu dukoreje kuvyo ari waravuze batubye yuko ni festival izo wa muri 2022 izobera i Abidjan ku muntu kumbere atakumbere atumvise amajambo cyangwa tumvise iyo message ni giki kumbere ushaka kutubwira kugira ngo umuntu ashobora kugitahura mu ijambo rimwe na ugerageje kukoshwesha kiswa cyangwa ikirundi okay acyane ngo gakiswahili na nimewaalika wote kama umeona hapa kuna Bantu Boy, kuna kina Ralijo, Black G, Andy, na kuna mzee Gerard, kuna kina Christian Xavier. Okay. Our subject ni kuambia kuhusu hii festival inaitwa Massa. Marché des Arts du Spectacle d'Abidjan. Ya kwa sababu tunatakiwa wasanii wetu waweze kuapply. Hizi information wanakuaga wazijui. Sasa sisi kama Maraba responsibility yetu ya kwanza ni kuwapa information ya artist na kuwapa opportunity za nje kwa sababu wakishiriki nje nchi yetu ya Burundi inakuwa imeenda kurepresente na kuonyesha kitu kizuri huko mahanga ndio maana kila opportunity tunawaita umeona wamekuwa watu wengi walikaa wengi na nafikiri ni kikao hata kila mtu alipenda inakuwa gani vigumu kwa kusanya wasanii mbalimbali wakae sehemu moja waongele kitwe sasa sisi tunataka tuwaweke pamoja na waweze kuongea na kuambia chance wakaapply na kama waweze tutawasaidia njia ya kuapply ili waweze kuipresent Burundi huko Abidjan 2020 Yes, no uvuga ni mu majambo magufi. Yes, no uvuga ni swali langu nafana itaji kukuuliza. Ni kipi anacho msanii ambapo kinacho itajika msanii kufanya ili nawe awe selected no uvuga aje muri yo competition changa aje muri yo no uvuga muri yo evenement. Ya kwanza ni msanii anatakiwa awe na nyimbo zake. Alafu pili awe na zile criteria zote zilizowekwa pale. Ya awe na awe na technical rider ambao kwa France wanasema fish technique. Awe na biografi, awe na yani ni hivyo tu ndio vitu vya msingi vya muhimu na awe na grupu yake na awe anafanya live band kwa sababu ukienda nje kama ulisikia pale waliuliza maswali nikamwambia mtu wa live band hata de Kenzo alienda kule ule wakati anataka kuenda ndo anachukua grupu anawa nani wanaenda pamoja sababu unakuwa umelipiwa kila kitu Sasa yeye ni natetika msanii hawe na hivyo vitu ambavyo na vitu kutumeza kutambia sasa hivi. Yes, lakini tuliona wasanii baadhi ya wenye walikuwa kwa hapa ni wasanii ambao tunaona wewe ni wanya napenda live music. Kwa nini wale wengine wasanii? Ya nafikiri tuliwatumia wasanii wote. Sisi pakitokea opportunity atubague atuchague. Tumewatumia wote na wote sasa nikawataja hapa wote message kama mwe leo mko hapa kwa sababu information mmejua. Tumewatumia wasanii wote unawajua hata wenye wanafanya live na sio fanya live. Mwenye hawezi live tuko na Marhaba Band. Inaweza ikaenda naye ikampigia. Hiyo sio shida hata Master Talent alikuja hapa Marhaba alikuwa jeu kufanya ga live. Kwa hii Marhaba ya 2020 ilifanyika hapa kwa Stade Français alifanya live.
Masterland, Momo Music, Memo Melody, alifanya live. Ya kwa hiyo sisi tuko hapa pia kwa kusaidia na kufacilitate wasanii, hata ule mwenye hajawahi kufanya live tunaweza kumwankadrea kafanya live. Yeah. Yese urumva yuko agerageza kubwira yuko nabaje baririmbye basanzwe batagira live ariko bubo barashura kumwigisha bakashobora kumwankadra kugira ashure kugira live music sibyo none gasha ban. Ya ni kweli. Kwa hiyo hii ni opportunity na tunaomba sisi tumekuja hapa kusaidia wasanii wetu bila kuchagua bila kubagua. Mwenye akiona iko na shida ya kutaka ajue vitu fulani afike, si tutamwaeleza kwa siri. Nafikiri ulisikia pale watu wengi nimewatolea zile siri ambazo watu wengi hawajue za kuhusu entertainment gisi na kwenda na gisi mtu unatakiwa ufike next level nyingine. Kwa sababu kufika next level kuna strategies zinafanyika, sio tu utalala leo utakuwa kila siku unaona mbona mimi sina bahati, kumbe unakosa strategy ya kutumikia kazi yako ndio ili iweze kufika. Yeah. Lakini upande mwingine nasema wasanii upande mwingine wasanii wanakuwa nakosa watu kama nyinyi mko na mnuvuga mfisi ya connaissance nuvuga ya mpuza makungu chenge muri Afrika kumbure mwebwe mushobora kubafasha kumbure gushika ha handi bari bifuza gushika nuvuga Shaban kumbure nka wewe kujya wabonetse kumbure bizogenda neza Shaban. Ego mimi nitawasaidia, mwenye anataka atakuja, mwenye atakuwa jafikia ile level vitu venyana tutamwambia tufanye hivi fanya hivi fanya hivi ili na yeye afike kwenye ile level nzuri yenye sisi sote tunaitaka na afikie mimi. Nikipata nchini nifuza kubaza timbega faida za baadaye kwa nchi ya Burundi ni zipi? Faida baadaye, kwanza hivi tushukuru Burundi tumeisha introduce hivi kwa international level. Burundi inajulikana sana, kama kuna kitu kinaitwa Marhaba Music Expo iko hapa, ni festival ambayo imeitambulisha Burundi mumahanga, na hivi tunaendelea kama hivyo. Unaona hizi opportunities zinatokea, tuna share community ya wasanii ili wasisemi oh grupo fulani ndio imeenda kwa nini sisi hatukuenda. Bora mtu mwenyewe ashindwe ku apply, lakini tulimwambia na amejua, akiona wengine wamepata chance asilaumu akasema no mimi sikuweza ku ni mimi ndo siku applying basi. Yes, msanii upande wake atafaidika nini baadaye? Msanii kwanza atapanda ndege ya bure, ataenda kukutana na wasanii kutoka dunia nzima watakuwa pale, na pili pia atapata pesa. Yes. Hiyo ni upande wa inchi na upande wa msanii. Je, upande wako nao utafaidika nini? Mimi hapa nipo mimi stafti faida, mimi natengeneza awareness kwa Kiingereza wanasema. Yaani natengeneza fursa. Fursa ni opportunity. Kwa sababu wasanii wengi wanakosa opportunity. Na opportunity ndio inaleta hela. Kwa hiyo mimi kama hivi unaona, si unaona pale kuja watu wengi, ile kwanza watu ile kututrust maraba, tunashukuru ni kitu kikubwa. Watu wengi wangesema ah pale hamna kitu acha tuache. Lakini wametutrust, wamekuja, wametusikiliza, ndio hivyo mambo yanaenda vizuri. Mimi nafanya kwanza maendeleo ya inchi, kwa sababu tukiwa na industry yenye iko stable, sasa faida ndio itakuja tena. Mimi nitafika napata faida kwa sababu tutapata marshe nyingi, tutafanya hivi. Lakini kama marshe hivi watu wengi walishakata tamaa na industry, so inakuwa ngumu kusema eti mimi nataka faida. Kwa hiyo mimi nikianza kusema nataka nipate faida, nitawasahau wasanii, nitaangalia tumbo langu, na nikiangalia tumbo langu wale wataumia. Sasa hicho ndio watu wengi penye wanakuwa na shinda hapo, wanaanza kuangalia kwanza personal interesting benefit, alafu wasanii wanakuja baadaye. Ndio maana unasikia baada ya muda kitu kinakufa, kinaharibika, kwa sababu mtu alianza kuweka profi zake mwenyewe za tumbo. Lakini wewe unaweka profi ya msanii baadaye, msanii mbele na inchi mbele, mi baadaye. Ndio vizuri sana. Yes, ni mbona shifu zakandi kuba zatimbega urashura kwa baba bajinga haba kakwita bakumbere bakakumviriza wanaweza kwa likuja hapa wakakuelewa na kukupatia ile muda kule wakakusikiliza na maoni yako kabisa wakayasikia vizuri, ila baadaye ukasikia tingo hapana. Hivi kweli unaamini kweli wasanii watapatikana kweli? Wasanii watapatikana kwa sababu wasanii wale wenye wanajitambua, wanajua kusafiri kwenda festival
ni kitu kinampa msanii heshima hata kwa nchi yake. Leo ukisikia nimeondoka nimeenda Senegali, nimeondoka nimeenda Nigeria, ile ni heshima. Hata mamedi ataongea msanii fulani kwa nchi fulani kaenda kufanya, na unaipa heshima nchi yako. Lakini kama ukiwa msanii unasema wewe ni msanii mkubwa usafiri, no one knows you inje, wewe unakuwa bado ungaliki mwile ile level naita local, yani local level. Sasa kufika ile international level lazima u expand marketing yako inje, ndo unakuwa wewe ni international. Yes, nuvuga ni nkiki kibazo cha nyuma nuvuga nshaka kubaza Shabani nuvuga marahaba. Yes, ni kipi kilicho kusukuma ili ufanye ulete idea kama hii nzuri kwa wasanii wa hapa Burundi? Kwanza mimi unaponiona hapa ni msanii professional. Na piga mziki ukinikuta mstage hauwezi kujua kama ni mimi. So niliona nchi yangu muda mrefu haina professional festival ambayo itaifanya nchi iwe na visibility, kwa sababu festival inachangia pia na economy ya nchi. Kama sehemu wakajana tulingiza inchi 9 hapa. Watu wamekuja, watu wamelipa mavisa. Pale inchi imepata revenue. Wamegaspie umu, wamekula, wametumia vitu. Kwa hiyo festival ni sehemu inaingiza opportunity ya tourism. Yani ya tourism. Watu wanakuja na wanagaspie na inchi nafika napata revenue. Kwa hiyo festival sio kitu tu cha kupiga mziki watu wanaendika. Na pia upande wa government inapata, wale wageni wakija wanalipa mavisa, ni kwa sababu ya fe maraba ndio wale watu wamekuja na wakalipa zile visa na revenue nafika naingia government. Government inakuwa imefaidika kupitia maraba. Kwa hiyo maraba sio kitu tu cha hivyo hivyo, ni kitu ambacho kinachangia na eco, kitakuja kuchangia economy ya baadaye kikikuwa kikubwa sana, patakuwa tu wanakuja kuchangia ya eco. Yes, ni kibazo munashifuza kukubaza nuvuga gisa nuko cyo bagikrotira vyose. Ni kweli umetupatia maoni mazuri, wadusiguriye neza. Ariko umuntu kumuri yo bariko radukurikira nacyifuza kumenyeza imbega Shabani ninde ajejwe iki nuvuga muri yo nuvuga evenement. Okay, mimi Shabani ni kwa kifaransa nasema fondateur, directeur exécutif wa Maraba Music Expo. Ya International Music Forum for Africa. Ya ndo ile ndo Maraba Music Expo. Hiyo ukisema International Forum of Music. Kwa hiyo tuna invite dunia nzima ije hapa kwetu, iangalie uzuri wa nchi yetu, iangalie uzuri wa wasanii wetu, sehemu za kutembelea Burundi ya hivyo. Ya. Yes, kumbure nkaka jambo rero ka hanyuma utsa unutubwira kumbure n'umuririmbyi atashobye gushika ngaha kumbure asa agenda atwaye ikintu avuga ati nawo nahashitse ariko ndabona yuko budget yashobye kubinzanira kumbure numva bya bini kumbure nare gushikira uvuga Shabani ariko arabisiguriye neza mu majambo magufi kumbure ivyo ari bigize inama. Okay, kwanza hapa pia tulitoa opportunity ya wasanii, hata mwenye akuja hapa anaweza akatucommunicate akaingia nani website ya Maraba www.marabafestival.com, atakuta pale contact zetu ziko, ile namba ya simu atatupigia, tutapokea, tutamuelekeza nani zetu ziko kule Aziatike biro zetu, na atakuja tutamsaidia, au kama nataka tumtumie zile formulary tutazimtumia, atasoma, ataangalia na aweza kuapply. So tu lazima anaweza kuwa amekosa time, iko na kipasio zingine akufika hapa, lakini wasanii wote tunawapenda na wote tunawakaribisha. Mwenye anataka apate chance ya kwenda kupanda ndege atusogelee, tumuonyeshe na aweze naye kupima chance yake ya kwenda kwenye international level. Aombi hela? Kuna hela, paombi hela, ni bure, ni for free, wasiogopi. Yes, urumva yuko ni Shabani uvuga marahaba gerageje kudusigurira neza, uvuga byinshi bibazo kumbure byinshi na gerageje gutoramo kumbure biragufasha wowe kumbure utashobora gushika hano kugira ngo ushobore gutabura igituma inama yari habaye. Yes, turabonye abantu benshi bari bahari, manager wa Bantu Boy, uvuga boss wa Bujahit, uvuga Shabani ajirwe, uvuga guhagarikira ivyereke marahaba, ni abantu benshi kumbure bari bahari bari rimvye benshi nk'abarari jo bari rimvye benshi uvuga nk'aba Black G na bari uvuga bari Andy Mwag na bari byo bari bahari. Yes, kumbure bashobora kuganira ku mugabe bari bicaye kugira ngo bagitegure neza kicyo gikorwa kumbure kizoba muri 2020. City sa Shabani. Yes, masa 2022. Yeah. Kuzishanisha Shabani. Asante na mwemura koze cyane ngose.
Sipari kumwe na Beni kuri mikrobi andi kamera sike professional tuzosubira rero inshallah imana bikunze nibagirira subscribe bye.